Bismillahi rahmani rahim. Hii ni episode ya 15, part 15, tukiwa bado katika nukta ile ile ya 14 katika jambo la ibtila na tamhis. Tukisema ibtila tunakusudia majaribio, na tukisema tamhis ni mchujo. Na huko nyuma katika episode iliyopita tumeweza kutoa maelezo na ufafanuzi wa nukta hii tukiambatanisha na dalili kutoka katika Qur'ani Majid. Na zipo aya kadha zenye kuongelea jambo hili la ibtila. Tulikuwa tukisoma aya ya 115 katika sura Tauba. Ama tafsiri yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwa hisabu watu kuwa wamepotea baada ya kuisha kuwaongoa hadi pale awabainishie yale ya kujiepusha nayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu. Sadaqallahu alazim. Kama tulivyoweza kubainisha baadhi ya mambo anayojaribiwa nayo binadamu katika uhai wake huu wa dunia, na tulisoma ile aya ya 155 katika sura Al-Baqara. Hata hivyo, kuna mambo mawili makuu ambayo Qur'ani imekuja kuyataja specifically kwamba mwanadamu ni lazima atapambana na mitihani hiyo ya aina hiyo, na hakuna shaka atakuwa akijaribiwa nayo. Tukisoma aya ya 186 katika sura ya 3 tunapata ushahidi wa mambo hayo mawili, ambapo Allah Subhanahu wa ta'ala anatutajia. Allah anasema, hakuna shaka yote kwamba mutajaribiwa tu katika mali zenu na katika nafsi zenu, ila akhir al-aya. Aya hii inahitaji taaliki na ufafanuzi mpana, lakini tumekusudia tu kuchambua haya mambo mawili. Kwanza ni mali, na nafsi ya pili. Nafsi ya mtu ndivyo mali na nafsi ya mtu ndivyo viungo vikuu vya majaribio. Kwa mfano, mali atajaribiwa mtu kwa kupewa kwa wingi, kisha ataangaliwa iwapo ataitolea zaka mali hiyo, iwapo atawasaidia maskini na mafakiri, au kwa uchache iwapo atashukuru na kadhalika. Na kwa upande wa pili, mali hiyo hiyo ni kupewa maskini pale atakapofilisika, atakapotingwa na madeni na kadhalika. Je, atakufuru na kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Ama jambo la pili ni katika nafsi yake mwenyewe mwanadamu. Anapopatwa na maradhi, anapopatwa na matatizo na shida, anapofiliwa, anapodhulumiwa haki zake na kadhalika. Je, atasubiri na kumtegemea Mola wake? Na yakini na imani vitamwondokea. Na hii mitihani na haya majaribio ndio chujio lake Mwenyezi Mungu la kuchekesha ni wepi waliosafi na wepi mapumba yasiofaa. Qur'ani imekuja kututanabahisha juu ya jambo la tamhisi, yani mchujo. Kwani zipo aya kadha zenye kubainisha juu ya jambo hili. Kwa mfano, aya ya 179 sura ya 3, Allah anatuambia, baada audhu billahi minashaitani rajim, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, ila akhir al-aya. Haimpasi Mwenyezi Mungu wala haiwi kwake kuwaacha watu waumini katika hali mulionayo mpaka pale awapambanue baina ya wema na waovu. Kwa maana nyingine, Allah Subhanahu wa ta'ala amekusudia kutuambia kwamba yeye ameweka criteria au vigezo vya kuatambua waumini wa kweli na kuatambua watu waovu, ni wepi wanaostahili pepo yake na ni wepi wanaostahili jahannam na adhabu yake. Muislamu wa kawaida asije akawa na ndoto za kuipata pepo yake kirahisi bila vigezo hivyo. Na ushahidi huu unakuja kutuliwa nguvu na aya ya 214 katika sura ya 2, anapowabainishia Waislamu hao wazi wazi kwa kauli yake, baada audhu billahi minashaitani rajim, am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Tafsiri ya maana hivi, mnadhani mtaingia tu peponi kirahisi bila kukujieni mambo mazito katika mitihani kama yaliyowajia wale waliopita kabla yenu? Kwani iliwapata shida na madhara na wakatikiswa kisawa sawa hadi mtume na walioamini pamoja naye wakasema, lini nusra ya Mwenyezi Mungu itatujia? Tambueni kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Sallallahu alazim. Na tulivyosoma visa vya mitume wa Mwenyezi Mungu, wote kwa pamoja wamepatwa na mitihani ni mikubwa pamoja na wale watu wao walioamini, lakini wakaweza kufaulu katika majaribio hayo kwa namna moja au nyingine. Na mara nyingine mitihani wanaopewa waja wema wa Mwenyezi Mungu huwa ni mikubwa zaidi kulinganisha na watu wa kawaida. Na hili ni somo linalohitaji maelezo mapana, ipo siku inshallah tutakuja kuliongelea siku za mbeleni. Hata hivyo, katika aya ya 249 sura ya 2, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwa lengo la kutuelimisha kwamba ipo siku katika zama za baada ya Nabii Musa na kabla ya Nabii Daudi, Bani Israeli walivamiwa na kuchukuliwa ardhi yao. Wakatamani sana wampate kiongozi ili waweze kupambana na hao maadui zao.
Ndipo Mwenyezi Mungu alipoaletea Taluti kwa jina lingine Sauli, na Allah alimpa mtu huyo hikima na uwezo na nguvu, lakini walikuja kumkataa. Baadaye kiongozi huyu Taluti, ambaye ndiye aliyekuwa mfalme wao, alipolikusanya kundi la wapiganaji akawaambia, mtakuja pita katika mto fulani, basi ole wenu atakayekunywa maji hayo, labda ni kidogo tu kwa ajili ya kukata kiu. Aliwaambia kwamba Mwenyezi Mungu anataka kukujaribuni katika mto huo. Hata hivyo, wengi walikunywa maji ya mto huo na wengine wakateka kwenye bilauri zao, isipokuwa wachache miongoni mwao, na ndio waliotii amri. Hao ndio wale wanaokuja kupambana na jeshi la Jaluti, na Allah akawapa ushindi. Na hivi ndivyo ushindi wa Mwenyezi Mungu huwaletea waja wake wale waliofaulu katika majaribio. Na hivi ndivyo itakavyokuwa huko akhera. Allah huwa anatumia kriteria hii hii na vigezo hivyo hivyo. Kwa hiyo tunamuomba Jalla wa Ala atupe ithbati na istikama katika mitihani yake, na atupe subra ya kuipokea mitihani yake. Allahumma amin. Jambo la 15 ni sabri na shukri, kusubiri na kushukuru. Sabri kwenye Qur'ani imetajwa mara 102, na shukrani, yani shukri, imetajwa mara 50. Tutaweza kulifafanua vyema jambo hili la subira au uvumilivu, ama jambo la shukuru, shukrani, lingetakiwa liwe pamoja katika kipengele cha 13, kwa vile ndicho kinachobainisha fadhila na neema za Mwenyezi Mungu mwanadamu akashukuru. Hata hivyo, tukichunguza neno sabri kimaana, tunaona kwamba yule anayevumilia shida na mitihani huwa anashukuru. Anashukuru zaidi kiimani na kiroho kuliko yule anayeshukuru kwa ulimi. Na ndio sababu tukaona shukri ni alama ya subira, na ni matokeo ya uvumilivu. Kwani anaposema mja baada kufiliwa, yani mtu husema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tayari hapo amekuwa ameshamshukuru Mola wake kwa mtihani aliompa. Katika surati Sad aya 38 kuna kisa chenye mazingatio, ambapo Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake na tafsiri ya Anwar al-Bayan, wanavyoni hawa wa tafsiri wametoa comments juu ya aya ya 41 mpaka 44, vipi Nabi Ayub alayhi salam alivyoweza kusubiri na kushukuru. Kwani inasemekana nabii wa Mwenyezi Mungu huyu alipewa mitihani na majaribio makubwa mno. Pamoja na majaribio na mitihani yote aliyopambana nayo, Mwenyezi Mungu alimsifia na kumpa credit kwa kumsifia, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Huyu ni Nabi Ayub, hakika tulimkuta mwenye subra na mbora wa waja wa Mwenyezi Mungu, hakika alikuwa mwingi wa kutubia. Huyo ni Nabii Ayub, anapata credit hiyo na certificate kwa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Na subra ya mja mwema wa Kiislamu huanzia pale kwenye ibada zake, iwe ni ibada ya sala, ya somo, ya haji na nyinginezo. Ibada zote hizi huimarika na kuendelea iwapo element ya subra inakuepo kwa mja mwema huyo. Angalia aya mbili hizi zilizofuatana, aya 152 na 153 katika suratul Baqara. Allah Subhanahu wa ta'ala ananzia jambo la shukrani na kumalizia kwa jambo la subra. Anaanza kwa shukrani, anamalizia kwa subra, na mambo yote mawili haya yamemwajibikia muumini wa Kiislamu katika ibada zote na katika maisha yake yote kwa ujumla. Naam. Na akaendelea Mwenyezi Mungu akasema, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, basi nikumbukeni mimi na nitakukumbukeni na munishukuru wala musinikufuru. Kisha akawataka waumini hao washikamane na subra na sala, akasema, ya ayuha alladhina amanu istainu bisabri wassalah inna allaha ma'as sabirin, enyi mlioamini takeni msaada kwa njia ya subra na sala, kwani hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wanaosubiri. Aya hii inafanana na ile aya ya 200, aya ya 45 katika sura al-Baqara. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwataja waja wake wema wenye sifa za ucha Mungu, ambao alitutajia yeye Mwenyezi Mungu sifa sita, kama ilivyokuja katika aya ya 177 katika sura ya pili, na miongoni mwa hao wacha Mungu anasema, wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-ba's, na wale wanaovumilia katika shida na katika majanga na wakati wa vita, na hao ndio waliosadikisha imani zao, na hao ndio wacha Mungu.
asnafu za watu hawa ndio wale aliowataja katika sura, katika aya nyingine aliposema wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hakuna shaka subra ni rasilimali kubwa ya mu'min, ambapo huitumia pale inapohitajika na katika mazingira au situation iliyo ngumu, subra ikawa ndio silaha ya kujikomboa, kwa vile subra ndio sunna iliyorithiwa na wajawema kutoka kwa mitume ya Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi, hadithi 2396 kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, anasema alimsikia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akisema inna adhimal jazaa'u ma'idhamil bala'i wa anna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakht. Hakika malipo makubwa hutokana au hupatikana kutoka kwa mitihani iliyo mizito, na hakika Mwenyezi Mungu anapowapendelea watu katika mafanikio mazuri, basi huwajaribu, huwapa mitihani. Atakayeweza na kuridhia, basi atakuwa mwenye kufauli, na atakayechukia, basi hasara kuwa kwake yeye ndio hasara kwake. Ama shukurani ni pale mja anapozidi kujipendekezwa kwa Mola wake kila anapomshukuru, na ndivyo hivyo hivyo Jalla wa Ala humzidishia mja wake huyo. Hiyo ndio ahadi yake aliyotoa, na kama tunavyosoma katika sura Ibrahim aya ya 7 anaposema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kumbuka alipotangaza Mola wenu aliposema, mkishukuru nitakuzidishieni, na mkikufuru basi mujue adhabu yangu ni kali. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yardha li'ibadihi al-kufra wa in tashkuru yardahu lakum. Mkikufuru basi Mwenyezi Mungu si mwenye haja na nyinyi, na wala haridhii jambo la kufuru kwa waja wake, na mkishukuru yeye hufurahika zaidi na nyinyi. Fahal antum shakirun, basi je hamwezi kuwa watu wenye kushukuru? Hali kadhalika Qur'ani imetutajia mambo manne yanayomlazimu muumini wa Kiislamu ashikamane nayo katika uhai wake wote, na lau kama umma wa Kiislamu utashikamana na maagizo haya manne, hakuna shaka ushindi katika mapambano na katika harakati zote za dini, na pia kuna mafanikio makubwa huko akhera. Mambo hayo tunapata katika aya 46 katika sura Al-Anfal anaposema Jalla wa Ala wa'atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Utayapata mambo manne humo ndani, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mawili hayo, na wala msisozane mkalumbana mkaingiwa woga zikapotea nguvu zenu, ya tatu hilo, na subirini, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wanaosubiri, hilo ndo la nne. Na niliposema kwamba subra inahitajika katika ibada na katika da'wa, ni kutokana na ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu tunayopata katika sura Fussilat kuanzia aya 33 hadi aya 35. Akamalizia Mwenyezi Mungu kusema katika aya hiyo, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na wapati fadhila hizi au hizo ila wale wanaosubiri, na wala hawapati fadhila hizi ila wenye bahati kubwa. Hakuna shaka ya hizi zinahitaji maelezo vile vile. Hata hivyo tunaona hapo rasilimali hiyo ya subra ikatumika, na wallahi katika vitu ghali kabisa Mwenyezi Mungu anavyomtunukia mja wake mwema duniani ni vitu vitatu. Kama utabahatika kupewa vitu hivi vitatu duniani, ujue huko akhera haitohitajika visa ya kuonesha. Kwanza ni hikma, waman utia alhikma fakad utia khairan kathira. Ama jambo la pili ni sabri, kwa sababu sabri ni wenye kusubiri ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, ndivyo wenye sifa hizo, wallahu yuhibbu sabirin. Na katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, na huko akhira Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ama jambo la tatu ni takwa, na takwa ndio jengo zima la Uislamu na ndio shahada ya pekee yenye kutambulikana kwa watu wa peponi. Allah tujalie tuwe miongoni mwao insha Allah. Jambo la 16
ni linahusu ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu kupitia mitume yake. Hii nayo ni topic iliyomo ndani ya Qur'ani. Maudhui haya yanahusiana na somo la tauhidi la ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu kutokana na mlinganio huo wa tauhidi, ambayo ni la ilaha illa Allah. Hakuna mola wa haki anayepasa kuabudiwa ila yeye Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na ushahidi huu tunaopata katika aya ya 36 katika sura ya 16 sura An-Nahl, Allah anapotukumbusha aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tafsiri ya maana hii, na kwa hakika tulituma kwa kila umma mtume wao kwa lengo moja tu, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu na mujepushe na taghuti, mfumo wa kishetani. Na mitume yote imetekeleza agizo hili au ujumbe huu. Mitume iliyotajwa ndani ya Qur'ani ni 25. Kama tunavyoona, Qur'ani imekuja kutupa habari za baadhi ya mitume hiyo ya Mwenyezi Mungu na ujumbe waliowafikishia nyumati zao. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa ta'ala anaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi a'budullaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun. Na kwa watu wa 'adi tulimpeleka ndugu yao Hud, akasema kwa kuwalingania, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamuna Mungu isipokuwa yeye, basi je, hamuogopi? Na akaendelea tena katika aya inayofuata, wa ila thamuda akhahum salihan qala ya qaumi a'budullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum ila akhir al-aya. Na kwa watu wa Thamud tulimpelekea ndugu yao Salih, akasema kwa kuwalingania, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamuna Mungu isipokuwa yeye, hakika imeshakujieni ishara iliyo wazi kutoka kwa Mola wenu. Na katika aya ya 85 anasema wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi a'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Na kwa watu wa Madyana tulipeleka ndugu yao Shu'aibu, akasema enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Inshallah tutaendelea katika episode inayofuata inayokuja kwa ajili ya kumalizia nukta hii. Assalamu alaikum.